Tukianza taarifa zetu ni kwamba walinzi wawili wa kibinafsi wako hali mbaya hospitalini baada ya kujeruhiwa vibaya kwa kupigwa risasi kimakosa wakati mwigizaji mmoja mashuhuri alikuwa akipambana na mwizi aliyekuwa akiiba mali yake katika barabara ya Moi katikati mwa jiji la Nairobi. Inasemekana risasi hiyo iliwapata walinzi wawili wa kampuni ya kibinafsi waliokuwa wameshika doria nje ya maduka ya kibiashara. Francis Mutegi na taarifa hiyo ya kusikitisha. Ni mwendo wa saa 8 alasiri. Mlio mzito wa kutikisa ulisikika kwenye barabara ya Moi katikati mwa jiji la Nairobi. Punde baadaye taharuki litanda huku kila mpita njia akikimbilia usalama wake. Hali ilipotulia, umati ulikurupuka eneo la tukio kushuhudia kilichotokea. Hapo ndipo ilibainika kuwa watu wawili walikuwa wamejeruhiwa vibaya. Yamkini mwigizaji mashuhuri alikuwa akimfyatulia risasi mbili mshukiwa wa ujambazi aliyekuwa amempokonya ushanga. Lakini kwa bahati mbaya, risasi hizo ziliwalenga walinzi wawili wa kibinafsi waliokuwa wameshika doria nje ya maduka ya kibiashara. Yeye mwenyewe amejua. Alikuwa kwa gari yake. No, alikuwa hapo. Nasimama. Mmoja wa walinda lango hao alipata jeraha baya la usoni pale risasi ilimpiga utosini na kutokea usoni. Risasi ya pili ilimgonga askari wa pili kwenye paja. Hii siku ya tatu aliletu hapa siku. Leo ni siku ya tatu. Tunamfanya na yeye. Moja baada ya nyingine, ambulensi zilifululiza hadi eneo la tukio katika mbio za kujaribu kuwaokoa walinzi hao. Mmoja wao alikuwa hali mahututi wakati akikimbizwa hospitalini, ila alimwenziwe alikuwa akiuguza jeraha mbaya. Polisi walifika hala hala na kumtia mbaroni mwigizaji huyo aliyefyatua risasi na kumnasua kwenye meno ya simba, kwani wananchi walikuwa wanachechea kumshambulia. Francis Mutegi, NTV. Naam, tunawatakia afueni ya haraka waliojeruhiwa na tunatumai kwamba kisa hicho kitaangaziwa kikamilifu.